Sasa wilbaro itakupeleka wapi? Kwa sababu wewe ukipewa wilbaro na dunia inaelekea kwa ICT, dunia inaendelea na teknolojia, mambo ya wilbaro na upewe jembe na wilbaro itakupeleka wapi? Kwa hivyo tusidanganywe na watu ambao wako na chopa tano, wako na mashamba ya elfu mia kadhaa elfu, na alafu wanajiita wao ni hasla. Wewe ni hasla wapi na uko na chopa tano na uko na shamba mamilioni ya eka, na alafu unaambia watu nitawapatia wilbaro? Kwa hivyo mimi nataka tusimame imara. Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ana mpangilio na sisi watu wa Isiolo tutasimama pamoja na mwelekeo atakayotupatia.